Kwingineko, mtahiniwa mmoja wa KCSE katika shule ya St. Patrick Eburere Calistus Ambwe Oteu kutoka eneo la Mumias, kaunti ya Kakamega, aliaga dunia muda mfupi kabla ya kufanya mtihani wake ulioanza siku ya Jumatatu. Wazazi wake wanasema kuwa walipokea habari kuhusu kifo cha mwanao na kuarifiwa kwamba mwili wa mwanao uko kwenye chumba cha kuhifadhi maiti cha St. Mary's uko Mumias. Naibu kamishna wa kaunti Paula Gata hata hivyo alikanusha madai hayo, akisema kuwa mtahiniwa huyo alikuwa akiugua na aliaga dunia akiwa hospitalini. Kwa hizi na habari nyingine ni katika mseto wa taarifa kuhusu mtihani wa KCSE. Hata ule mwenzake ambaye wanasoma na yeye, brother ambaye anamfuata kwa mkongo, Rufus, alikuwa pia ameenda shule, alishituka. Kati nilifika shuleni, nikapata washapeleka Mumias St. Mary's Mortuary.